Mzee acha kuniangalia, nipe mti 500 hapo. Sasa. Uzaje kuingia tu kwa ofisi hata kama kampuni sio ya familia na babako. Alafu eti na naanza kutoa. Unajua pesa hapo pake ike process. Lot of process. Process gani? My father works hard. I know my dad. Yeye ndo amefanya hii kampuni kuwa successful. Na mimi nashangaa na employee watu kama wewe aje sasa. Uje guy. Wewe mzee unakuanga very mean and rude. Shida tu kufungua kabati hivi na unipea 500 ni shida. Pesa ikui hapa ndani. Pesa baka ya dikio check, babako apige simu, treasurer aside. Yeah. Then aki sign. Ah. Then I unauthorized na aza kupeana pesa. Anambia kwamba my daughter will be around. Na nimpatia pesa kuna kula around. Unajua unabo sana. Guy, fungua kabati. Unajua pali pesa zimewekwa. Fungua tu. Fungua unipe 500 mimi niende. Ah, I cannot do that. Paka ipitie process. Then I think of why. Hadi naona umezeeka hadi akili nikae. Kaujua kufungua kabati unipe 500. Beba mo, emo amka tuende. By the end of this week, Wednesday, utakuwa ili. Niangalie hivi kwa macho, utakuwa fired. Niangalie with those eyes of yours nakaa aje mtu aende.